Mimi na contact mimi najiassert that the people I'm dealing with they are people of high profile na wako na pesa na sina. So lazima justice inakanyangiwa. Sasa nitasika bwanangu nimepata nini? Nimepata nini? Hebu hata nikuulize nitasika nimepata nini? Kama ni mwenye kumuita saisi yako free. Ana tweak yuko TikTok. Wenye kumuua wote wako free. Sasa tumepata nini? Hata saa hii mtu akilala anaota na yeye. Unaona? Sasa hata hiyo masibiriti imetuingia mpaka ndani ya boma, hakuna mtu ambaye aoti na yeye kwa sababu bado hajasikwa. Hujawahi kuona mtu akiwa amekufa ukiota naye unastuka hata singizi huwezi ukapata. Life yako ilibadilika namna gani? I think hata sionangi kama naishi. I think ni kama I'm a living dead. So everything to me changed. I've never smiled. Hello and welcome. My name is Kingori Wangeshi. Now, in December 2023, a Meru blogger's life was taken. His name, Daniel Muthiaini, alias Sniper. It's almost a year, and he has not been laid to rest yet. We are here in Maua, Meru County, to have a talk with the family and understand what has transpired since then. Let's listen in. Hiyo ndio tunachuna. Oh, hii imesimama hapa. Hii imesimama hii. Na Irene Kawira, Daniel, Sniper. Sniper hilo alitoa kwa siasa. I'm a mother of two, mimi yake. A boy and a girl. Yeah. How long has it been since the incident? I think around 9 months. Yeah. What has been happening, Irene? Okay, since we reported it, tumekuwa tukisubiria for justice. But I think up to now hakuna hiyo justice yenye imekuwa served. So we are still waiting. Yeah. And they say justice delayed is justice denied. Of course, yeah. Kama here to now it's already a justice denied. According to my observation venye naona. Yeah. Where were you on that particular day? How did you receive the news? Kwanza kabisa alikuwa amepotea for some time. Were you expecting that the result will be he will not come back alive, or you are expecting that you will still find him alive or something? Unajua akienda tulikuwa na yeye. Akipigiwa simu tulikuwa na yeye. Akitoka hapa pia tulienda. Nikamngojea, I think it was on Friday if I'm not wrong. I mean Friday or kama nilisahau. No, it was on Saturday 2nd. Nikamsubiria the whole of Saturday, hakufika. Najua kwa ameso hiyo story na kulala nje. Alafu before that, hiyo siku on Friday, hiyo I mean that Saturday ni alienda, tuliongea na yeye. Nikampigia simu ilikuwa around 7:30 hapo. Nikamuuliza anasema chenye nilimuuliza kwa simu. Anasema umeonana na governor. Akaniambia hapana, amenipigia simu kuna jina ya bank alimention. Akaniambia nipigia simu akaniambia wanichukua hapa ndio twende wapi? Governor resident. Na mimi nikamjibu nikamwambia I was calling you for your safety. Akaniambia umefanya vizuri, tukimalizana nitakwambia kama nitafika nyumbani ama rent mahali. Kamwambia sawa, simu sasa ikikatika. Najua mimi akili yangu ikaniambia okay, mimi kuna kitu nimejifunza. I never call. Nikasema sitamsumbua, maybe wamefanya nini? Wamepatana na unajua simu sasa ikakatika. Sikumuongelesha tena. Mimi nikaenda hivyo kukafika around saa 4 hapo na dakika mwili wangu kaanza kutense. Nikamtext sasa nikasema mali yako wako mali official, I won't call. Nikamwandikia tu message, nikamuuliza WhatsApp. Sababu amekuwa akienda kama interview kwa mahali amekuwa hosted. Tu kama hesi nipigia na niandikia message ananiambia kunaenda hivi na vile. Nikuuliza na niaje bwanangu sijamzoea hivi hata hajani update what is happening. Nikamwandikia tu message WhatsApp. Ako reply, nikakaa hivyo nikasema naona sasa ni mwili wangu sasa ukaanza kutense, ni kama kuna kitu yendi poa. Nika call nikasema hebu nimcall nisikie kama ataitika. I called. Kupika ile ni simu yangu haikuitikwa. Nikasema maybe atanipigia. Unajua sasa nikaanza hapo stress zikaniingia, nikasikia kuna kitu ikai poa hapa. Mimi nikanyamaza tu. Venye nilikaa hapo nikajiekelea mbele nikalala. Asubuhi kuamka nikaamka around 6. Nilikuwa nimeamka nikaangalia simu nione kama kuna call ama message. Nikaona hakuna call ama message.
Nikasema hii bwanangu sitamsoea hivi. Hakuna mahali anaendanga anakosa either kunicall ama ni text yani update venye kuko. Kukoli simu yake ya mteja. Kutoka hapo sasa mimi unajua nikaketi mahali hata sikupikia hata ya watoto chai. Sababu sasa nikasema ya what has happened. Nikakaa hapo hiyo saa yote mpaka saa 7. Nikaona hapa nimeketi na simu na i-call bando na i-call maybe nikifikiria atafanya nini itakuwa on. Kukaa hapo nikakuja nikamwambia mom, nikamwambia okay my husband alikoliwa na huyo kijana anaitwa Supu. Unajua mimi sitaimuona lakini alimcall vizuri na unajua akichat niambia ni yeye anachat na yeye. Sasa na yeye to make the matter worse akampigia si wanangu naye akaweka volume yote. Sasa wakiongea chenye wanaongea na mimi nafanya nini? Nasikia. Unajua sasa wanaongea na anamconvince anamwambia kuja mahali anataka muongee sijini story mingi zenye niliandikisha kwa nini star kuna nidia kurudia sote. Aya mimi kutoka hapa sasa akamconvince akamwambia unajua chenye kilifanya hata bwanangu aende alimwambia si lazima hata umuunge na yeye kuna zile opinion za mtu unafanya nini unasikiza ukisikiza opinion kama mtaidanisha ni sawa unamjoin kama mtaidanisha unafanya nini na step aside. Bwanangu sasa akaenda sasa kutoka hapo nikakuja nikaambia madhi tukasema maybe atafanya nini atakuja hiyo night kukaenda hivyo. Mimi sikulala ninakaa tu nimemsubiria maybe nikifikiria atafanya nini atakuja. So madi ukiwa date 4 ndio nikareport nikapewa OB ya missing person tukaanza kumtafuta sasa. Yeah. Nilipoona hakuna dalili nilifikiria okay nikasema kuna those friends wenye amesoea kuongea na wao. Sikuwa na namba yao. Nikaenda tu kwa online wa search friend nikawaandikia tu message. Nilianza na deputy governor nikamwandikia message nikamwambia Sniper SMC nikamwambia ni bibi yake alafu nikaacha namba yangu nikamwambia niko anicall and some several peoples kuandikia mimi nikaketi tu okay niliandika hiyo usiku ya Sunday. Kutoka hapo sasa mimi nikarudi nikalala nikaenda tu actually sikulala nilienda kuomba. Nikaomba the whole night. Nikijaribu kulala hakuna usingizi nikashindwa kabisa nikasema sasa now that sina usingizi acha nifanye nini? Acha niombe. Kutoka hapo sasa hiyo Monday. Kutoka hapo sasa hiyo Monday asubuhi naye akaona nilikuwa text dia kanipigia kanilisa niaje nikamweleza venye kuko. Kutoka hapo sasa mimi nikachukuana mimi na brother yangu mimi ni brother my husband wawili mwenye yuko hapa na mwenye alikuwa ameshikwa tukaenda tukaripoti tukapewa OB. Kutoka hapo sasa tukaanza kutafuta the missing person. Yeah. As you are looking for this missing person, ulikuwa na any wild imagination kwamba hautampata akiwa alive? Ningefikiria actually the one mwenye aliniambia hivyo tulikosana na yeye hadi sasa hiyo muongelesha so sababu sikuwa na expect kitu kama hiyo. Unaona? Alafu nisingedhani mtu anaweza kuita vizuri na kufanyia kitendo kama hicho. So mimi nilikuwa what chenye kilikuwa kinakuja kwa akili yangu nilikuwa nafikiria maybe content somewhere na wakati utafika wafanya nini wamrelease. Mpaka my first born ananiambia wewe mama tuwekee ndadi fundi atakuja. Unajua alipokaa 3 days kananiuliza si mdadi atakufa sasa na njaa mahali yako wanampea food. Unaona kuna yule angefikiria kuna kitu wangemhamu. Yeah. Then you were called. Tulikaa sana tulizunguka I think tulikaa around 16 days. So by remember it is 16 on 15 hapo ndio sasa tulikuwa Maua tukiandika statement tukaambiwa sasa kuna msichana mwingine hapo aliambiwa news about kuna miili inapatikana huko Marimanti. We called mimi simu hata nilikuwa na sisi yao tulikuwa na huyo sisi ya Meru na huyo DC ya Maua walipiga simu huko Marimanti wakaambiwa ya kuna missing kuna miili huko iko huko na kuna yule ameclaim. Sasa unajua sisi tukaambiana na pia wao wakatuambia and now that mtu akipotiwa anatafuta mahali unaweza enda tu muangalie. So tulikuwa tu 50-50. Actually kama mimi sikuwa naamini kama ni yeye sababu sasa ni aje mtu shwale wewe unicall vizuri na najua ni wewe unicall alafu niendee mtu Marimanti. Unaona Marimanti ni mbaya mbali. Ni county tofauti ama? Ni county tofauti ya iko Tharaka-Nithi. Yeah. Kutoka hapo sasa tukachukuana mimi na dogo na ndakaka zake tukaenda sisi sasa huko kuangalia. Kukio sasa date 16 ndio tulienda tukaconfirm ni yeye.
ni yeye. Yeah. At that moment, what came to your mind? Actually, me, I was shocked. Mpaka saisi sifikiri kama niko normal vile. You're still shocked? In fact, yeah. Sababu hiyo kitu ilinikusa sana. Nisinge expect na nisingefikiria kama kitu kama hiyo inge happen. Pole sana, Irene. It has been now 9 months. Yeah. Na your husband has not been laid to rest. Yeah. What's going on? According to me, venye ningesema, mi nasema tu ni justice iko delayed. Sababu sasa tumemsika, tumeona nini? Kifo 1 reported. Na vizuri tunajua au ni DC wa homicide wakifanya investigations walituonyesha hakuna yule ajui the crime scene ilikuwa kwa Gavana resident. Hakuna mwenye ajui. Hata mtoto mdogo anajua, si ndio? And then kutosa tunasika tumepata nini? Hakuna. Sababu kutoka sasa hao DC wa homicide wakuje hapa tufanye investigations, tukapeana statement, tukasituma huko, hakuna kitu kingine tumepata. Wewe unaona? Nothing. Nothing. Hakuna mtu amewaongelesha after hiyo. Sasa hata kutuongelesha, unatuongelesha tuambie nini na hakuna. Sasa tunapata watu wamekuwa released. Sisi tuko kwa giza. Kama mimi sijuangi ni imagine mimi mwenye kesi na sijuangi nini iko huko. Lakini before this I'll make a request. Sababu mimi ningeomba sana nipitie nione ni nini imeandikwa huko kwa hizo investigations sawa. Unaona? I want nisome at least yenye nione nini iko huko. Kwa hiyo report. Kwa hiyo report yenye iko huko nione kama ni report iko genuine ama nini, sababu sasa kitu ikiendelea huko na ujui ni nini inaendelea utajua. Actually ni kama hii kitu tu ilipotoka hapa hiyo everything ilienda ikawa erased. Ikakanyangwa na hivyo na story ikapita, sababu sasa kitu inanyamaziwa. Ukweli na hata Mungu mwenyewe anajua. Na hata serikali inajua. My husband aliuawa kwa resident. Si ndio? Sababu ni kitu iko wazi. Kwani walikuwa wanaita crime scene, mbona hawakuja waseme hapa ni crime scene? Mbona hawakuja waseme ni crime scene? Hiyo siku walizunguka hiyo. Mbona hiyo siku walizunguka wakaiweka ni hiyo kamba crime scene kwa hapo resident, mbona hawakusema ni kwingine? Mbona hawakuweka hiyo kuna mahali alimention mahali kwa banki, mbona hawakusema hiyo banki ndio crime scene? Sinaona kuna kitu inacook na hatujui ni nini inaendelea. Mimi na contact mimi najijasie that the people I'm dealing with they are people of high profile na wako na pesa na sina. So lazima justice inakanyangiwa. Sasa nitasika bwanangu nimepata nini? Nimepata nini? Bwata ni kuuliza nitasika nimepata nini? Kama ni mwenye kumuita saisi yako free. Ana tweak huko TikTok. Wenye kumuua wote wako free. Sasa tumepata nini? Na usalama wako wewe? Actually kama mimi sasa now my life is endangered. Sababu sasa kama mimi walimrelease wakasema nitapewa security. Sijawahi iona. Ni mimi tu na watoto wangu ni hivyo. Ndio maana wakati the witness. Na kuna yule hata mimi unajua mimi siogopangi nikisema, na ndio na maana natajanga nasema okay, my husband aliambiwa anaenda kwa Gavana resident na aliuawa huko na alifia huko. She can do anything to me. Wakati anasimama anasema nimepewa mamilioni, unafikiri wewe mtu ananitakia mazuri? Actually nilikuwa nikuulize walisema utajengewa nyumba, imefikia wapi hiyo maneno? Iko wapi nyumba? Tunaenda hapo saa hii tuiangalie, uniambia kama kuna nyumba. Iko tu yenye bwanangu chenye tu my husband aliacha ndicho kwa nyumba. Tunaenda hapo saa hii after this. Walisema unanunuliwa nyumba, watoto wasomeshwe. Unanunuliwe gari. Sasa hiyo gari na nyumba na watoto wanasomeshwa sinatolewa na nani? Nani? Okay, hiyo ilikuwa maneno ya governor. Sini alisema hivyo. Contribution gani yake ni gani? Kwani alikuwa anaua bwanangu sasa nikaja ni mfanyie hivyo sasa wakati amemuua? If she was of good will, kama alikuwa hiyo time alikuwa anamfanyia hivyo, sababu wewe niambia kwa anajua. Niulize kwa nini nitakujibu. Nimesema Subu alisema anaenda kuitika governor. Governor hakusimama ulize Subu, mbona why are you misusing my name? Mbona unapaka jina langu tope? Hakusimama ulize hivyo. Meaning kuna kitu anajua. Wewe sasa nikisema nikuwekelee kitu kama hiyo na unajua hii kitu ni ya kuwekelea, unasinyamazia. Tuongee tu kweli kama mtu. Unasinyamazia. Lakini mimi nilisimama nikasema vizuri chenye hiyo Subu alisema. Alisema anaenda kumiti nani?
Gavana ni yeye anafanya nini? Anamhitaji. Na nikasimama nikasema hiyo. Gavana akusimama question amuulize wewe kijana mbona ulisumia jina langu? Hakumuuliza hivyo. Alisimama akasema hata amjui. Na kwani sababu sasa amjui hiyo bondi nani kina nani wametoa? Si ni yeye tu. Sababu alikuwa mfanya kazi wake na alikuwa kwa ofisi yake. Ndio maana wakati nilikupigia simu you were a bit hesitant. Of course, mimi hata unaona mimi nikipigiwa na namba mimi sijui, huwa siitiki sababu sijui ni nani ananicall. Na niko na maadui wengi kuliko marafiki. Kama sasa siwezi sijua nani atatumo. Yeah, sababu I'm the only witness. Na hiyo witness hakuna hata ile witness protection. Hakuna, sina hata witness protection ni mimi na mimi. Umetishiwa, kuna mtu amekupigia simu akakutishia makoni? Si moja ama mbili. Na unaishi namna gani sasa Irene? Sasa mimi venye I only survive because of God. Usiniulize venye naishi. I only survive because of God. Nimesema mahali kitanipata ni hivyo. Sababu juu what will happen next. Na unafikiria ni kwa nini hii justice ya Sniper imekuwa delayed like that almost to a point of being forgotten? Hapo sasa mimi siwezi jibu sababu sijui nini inaendelea. Lakini mimi chenye najua is that kuna mahali pesa inafanya kazi. Sisi hatuna pesa ya kufanya ya kubribe, sisi hatuna pesa. Kama nikiaduka kwa design nitaenda nisimame hapo nipige kelele na huu mdomo wangu nitoke. Sitasema eti niko na pesa yao ni kununulia sonda, lakini naye kuna yule ataenda atacheza kama yeye na mfuko wake na atoke. Who will be considered? Si ni mwenye anatoa kitu. Mimi naambiwa upa yuka wewe utoke uende. Huku Kenya ni kama hakuna justice. How are you living with your two kids together? Yani life yangu ni gumu. Hata sasa tuachizo siingine. Sababu watoto wanakaa wanakuuliza maswali mpaka unakosa utajibu aje. Mimi na mimi nikikaa hivi nafikiria. Yani kuna yule mtu unafanyia kitu, huwezi fikiria hata before ufanyie mtu kitu kuna watu wanamwangalia. Kata on behalf of those small kids. Sipo. There was a pay bill. Yeah. What became of it? Pay bill iko tu. Actually hata hizo milioni at the moment nilienda kutoa hizo statements sababu nilisema hebu ni revisit sikuona hiyo pesa. It had around 2,200 something. Ikufika hata a quarter of hizo mamilioni. Very influential people waliingilia hii maneno hii kesi. Unaongeaga na wao bado? Si vile. Wengine ni wale walikaa wakachoka. Unajua sasa hii story imekaa mpaka wewe mtu unakaa unasahau. Sasa mnabeba huu mzigo mkiwa peke yenu, familia mliachiliwa, what is going on? What is happening? Ndio maana niko hapa siku ya leo to understand what is going on. Sasa for what is happening? Already maiti iko mochari. Na sisi tuko huku kama familia. Yote hakuna any plan tumepanga as in burial anything. Yeah, lakini I think tukiwaiti sisi wanaweza kosa kukutuitika. What is your prayer? Maombi yako ni gani ama your plea? My plea is that unaona tukisika at least from the word kuna wale watu tulianza nao kama ningekuwa mimi sifikirii kama ningefika mahali lakini naomba wale watu tulianza nao because we were a team na si team ndogo, tulikuwa team kubwa. Turudi tena turundiane venye tulikuwa at least it will be good kinsaidia mpaka dakika ya mwisho sababu kisaidia mtu mwachie kwa jia I think tu hakuna msaada ule lakini at least mkinisaidia na msigo nifikishe mpaka kwa grave I will be grateful sababu si they have been there for me. Sisi kuna kitu nilipatolea back to because of that sympathy. Tunaomba back to them. Wanisaidia tu at least nifikishe hii maneno mwisho. Yeah. I pleaded with the assembly na wakanisikiza and I'm much grateful for them. Sababu kama si wao na si sauti zao tungefika I think hatungefika mahali. So I'm back to them. Wanisaidia at least tufike mahali tupumzishe my husband and I'll be grateful at least nitafikiria how to ask for my kids and how to raise them well.
alikuwa mtu wa aina gani kwako? No, how can I define him? According to me, venye nafikirianga, he can't be replaced. He was your friend? More than. Do you have hope of resting him when and? Okay, I have hope, but siwezi sema ni lini. But when the time is due, it will be done. Yeah. But for now, Sema ni kesho ama ni wiki ama ni mwezi. Same, but for now, I'm in total darkness. as his wife, you're in darkness. Imagine. Sababu sijui ni lini. Okay, venye iko, ule mwili si wangu. Okay, kawaida mtu akikufa within 7 days, tunamsika. Hiyo story inatoka hapo. Na ulitoka wangu na mwili ni wa community. No, not unless we agree all of us. Na community ita agree imepata nini. Sasa tutakubaliana. Yeah, of course. Okay, unaona kama mimi nikiona at least kuna 1 2 3 imekuwa served. I can go back to them niwaambie now that mnaona kumefanyika 1 2 3. At least let bury my husband. Sasa sasa hata mimi nikiwaambia na sawaambia nini? Nitawaambia wamepata out of, niwaambie tumsike dio. Unless tumepata nini, mtawajibu aje? Na hakuna. Nikwambia tumpumzishe, waniambie ya. Waniulize sasa tumepata nini? Ni nini tumepata na hakuna. Irene, pahali nimekupata ni pahali nafanya kazi. How are your days? Ukijua kwamba there's something that that has not been done. Si rahisi. But attempt inabindi tu nasema okay. Itafanya tu I hustle for kids. They have to hit. They have to they need the education. Yani wanahitaji mahitaji yao na wajue anything like ni mimi tu wanaangalia. So siwezi keti hivi. So but at the end of the day they need to eat. They need to wear. Yani wanahitaji mahitaji yote na ni mimi tu. Sasa nitaketi aje? Of which kukaa huko ni vigumu. Lakini at least tunaomba tu Mungu carry. Life yako ilibadilika namna gani? I think hata sionangi kama naishi. I think ni kama I'm a living dead. So everything to me changed. Nilikuwa nimezoea, okay, I was used that happy life. But since then, I've never smiled. Kuna wakili amejitokeza kusimama na wewe ama hii familia? Okay, kuna wakili nilikuwa nimewekewa na Dennis Itumbi. But hata imagine hata simjui na aje niongelesha. She has never called me. Hakuna kitu hata mimi niambia au kunipea update like any update. Okay, by the way, I had a request. Hii ni kesi ikiwa huko na Hebu ni mbali. Okay, for me tuseme hata ile kuwa available kwenda kuisikiza kufuatilia nini ni mbali. Na ombi langu at least okay, niliripoti hapa Maua. Sioni nini wanipeleke huko mbali. I wish wangeniletea hiyo kesi yangu hapo Maua. Hapo hata I can foot. Unaona? Lakini huko ni mbali. Iko Embu ama iko wapi? I think wameweka Hebu, wanaenda huko Embu. Wangileta hapa at least Maua ingekuwa vizuri sana. Sababu at least hapo nasafika, sababu sasa una rely kwa wakili. Si eti wanakupea ile information kama sasa hiyo niliwekewa, hata sijui hata ajaini contact, ajaini niambia anything. Sijui hata nini inaendelea, sijui hata kesi ni alini. But at least ikiwa mahali nitaenda nijisikie mimi mwenyewe, it would be much better. Okay. Yeah. Haya, utapeana nambari yako ya simu if you are okay with it. And the pay bill that you are using for the support of the children, the 2 kids that you have, and perhaps wakili anaweza kucontact. So, yeah. Yes, please. Okay, namba yangu ya simu 07 03 31 4107. Irudie tu. 07 03 31 4107. Pay bill tunatuma kwa 247 247. Then account number 07
555 60 442. Hii namba yako ya simu iko registered as? Okay, Irene Kawira Kamenjo. Irene Kawira Kamenjo. Yeah. All right. Mimi naitwa Anne Kanjero. Na Sniper alikuwa mtoto wangu, mimi ni mama yake. Kwa hivyo tumeshughulika sana kumtafuta. Na tulipomtafuta, wakati tulikuwa tukimtafuta, kulikuwa na tatanishi. Vile ule mwenzangu alisema kwa kwamba tumetukanwa. Tukaambiwa hatuna chochote. Tukienda kupika ripoti, ile karatasi ya ombi ndio itamalizia mambo yetu. Yule alikuwa akisema hivyo, walikuwa mfanya kazi yake, wanakaa naye, wanasunguka huku wote, akiwa mfanya kazi yake. Wakakosana kipesa. Akaja akatuma babake akamwambia nenda umwambie mtoto wako akiwa anataka akiwa anataka tusonge mimi na yeye, hawezi akanishinda kwa pesa, hawezi akanishinda kwa pesa hata kwa nguvu ya mwili. Kwenda mwambia hivyo. Punde si punde ule mtoto akapotea. Alipopotea, sisi hatukujua kama ni yeye, lakini ametamka hiyo maneno. Na sisi desturi ya Kemeru, ukitishia mtu akipotea, unaambiwa ni wewe. Unaona? Sasa kwa hivyo ule kijana Sniper, wakati alikuwa anatoka hapa nyumbani, amekuja mpaka hapa. Maana ni mtoto wangu wa nyuma, tulikuwa tunakaa vizuri na yeye, akienda mahali, akitaka kufanya kitu yake, alikuwa anakuja ananieleza. Akaniambia mama, nimeitwa kwa ofisi ya gavana. Nikaambiwa kwa sababu mimi nampika sana, twende tuongee, tusikizane, niache kumpika. Sasa kwa hivyo mimi nikiwa hapa, najua mtoto wangu ameuliwa kwa gavana. Unaona? Kuna ndugu ndandage ndio tulienda huko Meru, tukaambiwa simu ya mwisho ilipikwa na hiyo dada yake. Na simu ya hiyo kijana naye kapotelea hapa kwa nani? Kwa hiyo dada yake. Sasa watu wanashikwa, sijasikia dada yake akishikwa. Mimi ile mambo waliongea na ile simu iko kwa Safaricom. Hawajatuitishia hiyo maneno ndio tujue kwamba walikuwa wakiongea nini na yule kijana. Simu tumeambiwa isimepikwa 3. Unaona? Silipopikwa 3, moja ilikuwa ya ndandage Kawira. Haya, tukaangalia tukaona DCI walienda mpaka hapo. Wakatuonyesha kwamba ule kijana ameuawa hapo kwa gavana. Sasa tunashangaa. Na tuliposhangaa hivyo, mimi kama mzazi nimesikia uchungu. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwa kaburi ya babu. Nikaenda nikapiga magoti nikalia hapo. Nikaambiwa, babu akaamka akaniambia hivi, usilie tena. Mtoto wako ameuawa na familia ya Pwantai. Sasa kwa hivyo nikiongea hivyo siwezi nikaokopa gavana ni Kawira, si ndio? Ni mwenye serikali. Mtoto wangu amekufa kwa Kawira. Na amekufa na dadake. Wakiwa wawili au wakija, wakiwa hiyo maneno mimi naongea ya uongo, waje niwapeleke mpaka kwa hiyo kaburi. Mimi nililie tena. Ndio wajue ni wao wameua. Sasa kwa hii miezi yote nafikiri ni miezi 9 hivi sasa. Kwa sababu tuko mwezi wa 8. Ni miezi 8 na Disemba miezi 9. Mmekuwa mkiishi namna gani mam kama familia? Hiyo hali iko namna gani? Hali yetu ni mbaya. Mbaya ni hivi, mtu akifa haja yake ni ashikwe. Akishikwa watu wanajua kwamba mtu wao amepotea. Hata saa hii mtu akilala anaota na yeye. Unaona? Sasa hata hiyo masibiriti imetuingia mpaka ndani ya boma, hakuna mtu ambaye haoti na yeye kwa sababu bado hajashikwa.
Sasa kwa hivyo hiyo kitu naye tena inatusumbua sana, kwa sababu hujawahi kuona mtu akiwa amekufa ukiota naye unastuka hata singizi huwezi ukapata. Naona hiyo ni kitu moja inatusumbua. Tukiwa family hatujui iliendaje, kwa sababu yule mwili umewekwa, hatujui unawekwa kwa nini. Sasa siwezi nikajua, maana kitu ya mbele ningelikuwa ni mtu ninasoma mitandao ningeleza kitu mzuri, maana sijui mambo ya mtandao. Ndio maana nikasema wacha niende kwa kaburi ya babu ndio anipambanulie. Sasa kwa hivyo mimi sina shaka nikisema, maana mtoto wangu ameniambia kweli anaenda kwa ofisi ya gavana. Yule gavana ndio ameua mtoto wangu, na akili yangu iko hapo. Na hata nikifanya nini, Wameru wote na waambia hivi, nina uhakika mtoto wangu ameuawa kwa gavana. Sasa nani analipia yale malipo hulipwa kila siku kwa mochari? Yale malipo tulienda tukalilia wanasiasa, maana amekufa kwa ajili ya siasa. Wakasema watatusaidia kuwa wanatulipia ile mwili ndio ukweli uonekane. Ule ukweli haujaonekana. Tujui kama utaonekana au utaonekana, kwa sababu hiyo miezi ni mingi sana. Na angalau itaonekana wangemuzika alafu wakabatilia hiyo maneno. Sasa hatujui ni kitu gani kinaendelea. Kama mimi sijui. Wengine wanaweza kuwa wanajua, lakini mimi sijui, niko kwa giza. Uko na haja ya kumpumzisha mtoto wako? Hata nikiambiwa saa hii mimi mwenyewe naweza nikaingia nikashimba shimo nikamfunika, maana hiyo ndio mwisho wa nini, wa mtu akifa. Hata nikiambiwa saa hii. Zile pesa ambazo zilichangwa na Wakenya umepata ngapi? Hakuna kitu. Hakuna kitu ilisangwa tukapata. Ni sauti inasemekana, sio pesa. Ni sauti. Kule kuuzwa ni sauti tu wanatuuza wakisema kuna pesa. Hakuna mahali pesa imeshangwa. Na kama Kawira ana haki, maana ameingia amesema kwa TV yake. Na akasema hiyo bibi ya sniper asijengewe kanyumba hivi hivi, ajengewe nyumba ya ghorofa na nunuliwe Furando. Maana amesiona na anajua ni nani ameleta. Atoa hiyo mtandao tuone ilitoka bangi gani ndio ikawekwa kwa family. Ndio ijenge hiyo manyumba. Kawira mwenyewe ndio amesema, sio mtu ovyo. Ni yeye mwenyewe. Maana anajua kila kitu. Si yeye amefanya hivyo. Kama wakati mwingine nimesikia akisema mtu akimadera masambiki yake 200 ndio ya kuua. Unaona? Sasa ananiudhi na naudhi family kwa sababu hakutamka maneno mbaya. Mnaomba anyamaze ama namna gani? Tuombe anyamaze. Tunataka ukweli uonekane. Aongee vizuri, aseme hiyo pesa imetoka bangi hii kaenda hii. Unaona? Au ni mimi nilikuwa nimeshanga. Au kama alikuwa anatulipa maiti, tumwambie ni sawa. Akitamka na sauti yake, atuambie hiyo pesa imetoka wapi na ilikuwa ikilipwa wapi. Hiyo milioni hiyo yote haiwezi itolewa hivi. Mpaka ipitie bangi na cheki. Sio bangi iko. Atuambie hiyo bangi ni bangi gani, na atuonyeshe kila kitu na tariki na mwezi. Ndio turidhike. Aseme alikuwa anatununulia nini au tumemuuzia nini, ama wakati wameua ndio wamekuja kutuambia pole na hizo pesa. Mam, unaona kama kuna watu wanawachukulia advantage kwa sababu ya hali yenu ya kifedha, uwezo wenu wa kifedha, si kama wao? Sisi tumenyamaziwa. Hakuna mtu anatusukuma, hakuna mtu anatusaidia. Ingelikuwa kuna mtu tungelikuwa tumeshaasika. Lakini kama bado ni sisi wenyewe, sisi wengi wetu, hii familia yangu haijasoma sana, haijui chochote. Lakini wale wamesoma, si ndio wanapitisha maneno kwa kuongea, na alafu wanaandika kwa mitandao vile tunaongea, vile tunakaa, na bado sisi hatujasema chochote. Tunasisikia kwa mitandao, tunasiona kwa mitandao. Sasa kwa hivyo, mkiwa mna uwezo, mtusaidie ya kwamba yule mwili tusike. Ya pili, ule mama
atuonyeshe mbangi, ndio tunalilia hiyo mbangi ionekane na tarehe. Maana wakati alisema hivyo alikuwa anajua kile anasema, si alikuwa ni gavana, si ndio mwenye Meru, hawezi akatamka hiyo maneno, na ni mama mzazi aliosaa akasikia mtoto ana uchungu. Unaona, sasa sisi hatuna mengi ya kusema, na hakuna mtu anatusukuma kipesa, hakuna shirika inakuja inatusaidia. Sisi tunakaa hivyo tukiongoja Mungu afanye kazi yake. Mam, unasema mko peke yenu, mliachiliwa na vile kulikuwa na halaiki ya watu ambao walijikusanya kusema kwamba watawasaidia, hadi wengine wako na ofisi kubwa kubwa. Sasa hakuna watu wa kusaidia, maana angelikuwa wako, si tungelikuwa tumemaliza maneno. Tungelikuwa tumemaliza maneno, ndio uwe ile mambo ya kotini inafuatiliwa, tukiwa tumeshasika, tunashafanya kila kitu. Kuongea na mdomo sio hoja. Matendo ndio hakuna, lakini mdomo unaongea na unasema mengi. Unaona? Lakini matendo hakuna. Kuongea wanaongea, hata wakubwa. Wanaongea lakini matendo hakuna. Tukienda kama kwa media kama hii tukiongea, msikie huku wale watu wamesaidiwa kitu fulani, mtu anajitoa mwenyewe anasema hiyo familia mimi nitatoa kitu fulani, nitawasaidia vile, na hakuna, asiameenda. Sasa wale wanasikia hivyo, si wanasema hiyo familia inasaidiwa. Hakuna kitu kama hiyo. Na hali yenu ya usalama iko namna gani? Hiyo ndio mbaya kabisa. Maana hata kulala hatulali. Wajua huku kwetu si unaona ni forini. Fanya akipita hivi mtu anatetemeka anakaa mpaka asubuhi. Akisema wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu tumeuzwa na hizo pesa. Unaona kama mmeachiliwa kwa sababu ya umaskini ama namna gani? Hiyo bwege ndio umeleta shida. Hiyo umaskini. Maana tungelikuwa na mali, haya maneno hayangeongelewa hapa. Tumeenda mpaka huku sijui mnakuita Arusha, tukaenda koti huku, maana hizi koti zetu za Kenya sina furuta, sinakaa miaka mingi. Kitu ambaye unaweza kufanya kwa mwaka moja, miaka 10. Unaona? Sasa hatuna pesa ya kwenda huku. Hakuna kitu, tunasema Mungu asaidie. Na tunaona Mungu anasaidia, maana hatujapitia tatizo ya kifamilia kusosana. Maana tunakuja tunaambiwa wapepewa pesa. Wajua familia naweza kuuana kwa sababu ya hiyo pesa, hata hiyo familia. Sema ndio. Lakini sisi Mungu ametuweka na imani. Maana hakuna kitu tuliona sisi wote. Mam, kuna watu ambao wako karibu na ofisi ya rais na wanajua hii maneno. Na kama sikosei pia rais anaweza kuwa anayajua. Ni nini haswa kinaendelea ambacho nyinyi mwenyewe hamjapata haki? Sasa hata Kindiki anajua. Unaona? Hata Kindiki anajua. Lakini ndio hapo nakwambia mimi siwezi nikajua ni nini. Hata rais mwenyewe anajua. Yaani tuseme Meru Kenya yote najua. Wakubwa na wadogo. Maana wajua wakati ule kulikuwa na msisimiko, kila mmoja anajua. Maana mitandao ilikuwa inaangaliwa kila mahali, hata London huko kwote. Lakini kumekuja kukanyamaza Unaona? Sasa sijui ni kitu gani kinaendelea. Ndio maana tuko hapa, manake tuliona hii maneno ilisahaulika. Tukasema tukuje tuangalie kutoka kwa familia ni nini kinaendelea. Sasa wewe ungetaka nini kifanyike hivi sasa ukaulizwa? Kukaa hivyo, mtu akiwa hana pesa, hana mwangaza. Mwangaza ni pesa. Na sisi hatuna pesa. Hata wakati ule tulikuwa tunaenda huku Jambu, ule kaka yake mkubwa aliposhikwa, ndio alikuwa atupeleke kule. Hatukuona njia ya kwenda. Maana yeye yuko ndani na ndiye alikuwa anatupeleka. Sisi tumeenda na tukarudi hapa nyumbani. Kuonyesha hatuna uwezo. Na hakuna mtu anatusika mkono anatuambia pita hapa, pita pale kipesa. Sasa ukaulizwa unataka nini ifanyike ama ungetaka nini ifanyike? Sasa mimi nikiulizwa mwenyewe nataka hivi. Kama Kindiki ndio alitamka akasema naomba hiyo familia isike hiyo kijana, nitapatilia nini? Koti itapatilia mambo yake kwa kesi. Sasa ndio maana nikauliza, aliposema tusike, ni kitu gani tuliona sisi familia ametuonea, atuambie. Kile kilinipa niseme hivyo
nimeona hivi na hivi, ndio tujue kweli ametufuatilia yale maneno. Unaona? Wakati alikuwa anasema tusike ile mwili na tutapatiliwa, hatujaona justice yoyote. Unaona? Ndio maana hata tumeshindwa na kusika, tutasikaji, na kama hiyo mwili umekaa hiyo siku yote, sisi hatuna chochote. Hatujui tutatoa wapi. Basi yeye mwenyewe atamke atuambie justice ile niliona nikiwaambia msike ni hii na ile. Sio mambo ambayo serikali haijui, inajua ndani na nje. Unaona? Na hii mambo inaingiliana na serikali. Sasa ndio maana hata sisi tunashindwa tupitie wapi, tuende wapi. Na unasema mam, hamlali, mko na hali mbaya ya kwa ule kijana wangu tena mkubwa. Wakati huku kulikuwa na furuku, hata watu sisi tulikuwa tunalala kwa forini kwa sababu kuna mtu anaitwa Ndoasoro, nyumba zake zikachoma, mashamba yake miraa kakatakatwa. Sasa akasema huku kwangu kumechomwa, hata kwa hiyo familia Sniper tutachoma. Nitachoma. Huku kwa hiyo kijana wangu walikuja wakaweka petroli. Wakawakisha moto. Mungu wa Israeli akasimama. Hata ile moto haukuwaka. Umewaka kidogo na ukasima wenyewe. Sasa kwa hivyo hiyo ni tatizo moja. Wale walikuwa wanakuja kuchoma nyumba, kuua si rahisi kuliko kuchoma nyumba. Maana anakubishia tu anakukota. Tumepitia hiyo changamoto, maana nyumba imechoma lakini Mungu akasaidia haikuungua. Na sasa mnafikiria ni akina nani hao ambao wanawatishia? Ni wale ambao walifanya kile kitendo cha kumuua Sniper ama ni akina nani? Hapo hatuwezi tukaamua. Uongo ni mbaya. Hatujui. Lakini maisha ya familia yako hatarini. Yako hatarini, maana wakati huo alikuwa anachoma hiyo nyumba, ni kitu gani walikuwa wanabakisha? Sasa hiyo tulikuwa tunalala maporini, wakaja wakakuta nyumba hakuna watu, wakaweka moto, lakini Mungu akasima yule moto haukuchoma ile nyumba. Imefanya kupapaswa tu. Haya, sasa kama mama, naomba hebu tueleze Sniper alikuwa mtu wa aina gani, mlikuwa na uhusiano gani na yeye kama mama na mtoto wake, tuelezee kumhusu. Sniper alikuwa mtu wa siasa. Vile najua. Alikuwa mtu wa siasa, na hapa kwa area siyasikia mtu anakuja kusema ule Sniper amefanya kitu yoyote. Na kwa familia hakuna mtu aliyesema Sniper amemfanyia kitu fulani. Hata majirani. Alikuwa mtu mtulivu, kile alikuwa anaendelea nacho, alikuwa mkulima, kile alikuwa anaendelea naye ni hiyo siasa. Wakati alipoondoka, ni pengo gani ambalo limeachwa kwa hii familia na huyu mtoto wako? Pengo ni kubwa, kwa sababu nikiangalia wale watoto waliacha, hata mimi nalia. Unaona? Maana ameacha watoto wadogo na alikuwa bado hajajipanga. Alikuwa mbichi. Sasa hiyo shida iko, maana hata mimi mwenyewe nikiangalia ile familia ameacha, dugu inanisumbua. Uko na ujumbe gani mam, na huo ujumbe utamtumia nani na ni gani? Ujumbe wangu ninautuma kwa Kindiki. Maana ndio ameongea mambo ya kusika mwili. Akasema atatuomba tusike mwili. Nataka atueleze justice ni nini aliona, ndio hii familia ione kweli imetendewa haki. Uko na neno la mwisho ambalo ungetaka kuzungumzia? Mambo ni mepesi. Nikipata na njia ya kusika ule mtoto nimmishishe, mimi naweza kufurahi na roho yangu na familia. Sisi wote tunaweza tukafurahi, maana sisi tuna shida moyoni yetu. Inaduda tu, mtu akifikiria tu ati kuna mtu wao yuko moshari. Hakuna hata hii familia, hakuna watu. Sisi hatuli chakula ingie kwa mwili. Hakuna kazi tunafanya. Ukienda kuangalia kazi, kwani unaweza kuacha maiti kwa nyumba uende kwa kazi? Uwezi. Sasa hiyo kitu kinatusumbua. Mimi nasema kama kuna uwezekano, tupatiwe mtoto wetu tusike, tusahau na maneno ya moshari. Tujue tuko naye nyumbani. Kuna watu ambao
wanafikiria, kwa sababu maneno ilisahaulika, wanafikiria mlimaliza hiyo process na hiyo story ikaisha kabisa, utawaambia nini? Nitawaambia vile tulikuwa tumesikana kutoka hapo mbeleni, tusikane hivyo hivyo mpaka tupumzishe ule mwili. Wale walikuwa wahusika wote waingie, tupumzishe hiyo mwili. Tukiwa wote vile tulianza huku Malimandi, wapi mahali tulitembea, na waomba wote tusikane tuwe kitu kimoja, tupumzishe hiyo mwili. Mmekuwa mkipanga mazishi na mnahairisha, mna postpone kila wakati. Nini, kwa nini? Kuna shida ule mwili umekuwa wa community. Unaona, ile community iliposhikana na ikasema itasaidia kila kitu na tutasaidiana na wao, ile mipango ya kujulishwa ndio bado hawajulishwa tuwe kitu kimoja kama vile tulisema na vile tulianza. Ndio mimi nasema hivi, wajulishwe wote, tuendelee vile tuliendelea kutoka huku Malimandi mpaka mahali kote tumesunguka. Hao wengine nao wajulishwe, tusunguke hivyo tukiwa kitu kimoja, tufumamishishe ile mwili. Hiyo ndio yangu ya mwisho. Pole sana mam kwa kona na familia. Tunatumai kwamba tutasukuma hii maneno na anayetazama ataweza kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Mimi naitwa Bernard Laibuni, nimesema. Na mtoto wangu huyo alisema nani wako na 5. Mzee, tueleze uko na miaka mingapi? Na mimi niko na miaka 103. Huyu Daniel alikuwa ukimpanga kwa watoto wako alikuwa Daniel nikimpanga watoto wangu alikuwa ni wa mwisho. Sasa wakati ulipofikiwa na habari kwamba hayupo, ni nini kilikukujia kwa akili mzee? Nilihangaika kutafuta nitapata nini. Sasa wameenda wakamweka hata nikashindwa nikwenda kufanya nini huko. Sasa kwa hivi sasa uhalisia wa mambo ni kwamba hajapumzika, hamjamzika. Hii maneno unaibeba namna gani mzee? Sasa mimi nashindwa ni kwa nini watu wanamweka mtu kama anakufa anakaa siku chache anasikwa. Sasa huyu amekaa zaidi ya miezi sijui. Bado hajasikwa. Na tunahitaji tumzike sisi. Mtu akiweza kuuliza ni nini kimezuia muweze kumpumzisha? Sasa ndio hatujui ni kitu gani kinazuia mtoto kusikwa. Wao wanakataa na yeye hawa. Tungekuwa tunasika, lakini sasa tunasika wanakataa naye. Hebu tueleze maisha kuhusu familia yako iko namna gani? Unaweza itambulisha ama uielezee namna gani maisha ya familia yako hapa kijijini? Maisha ya familia yangu hapana mbaya, ni nzuri. Tunakaa vizuri. Tunakaa sasa hapa. Na hii ndio shamba yetu sisi. Na uwezo wa kifedha wa hii familia uko namna gani? Sasa pesa ndio hatuna sisi. Hatuna pesa. Hawa walikataa mtoto kuzikwa, walisema walipeana pesa sio shilingi milioni sio ngapi, na sieiona hata na macho mimi. Wala hatujajua sisi hiyo pesa iko wapi. Mzee, kulikuwa na pay bill na watu wakachanga. Unasema hakuna senti hata moja ilikuja kwa hii familia? Hakuna hata hela moja, wacha shilingi, hela hata mimi hakuna. Wala hatujaiona hata na macho, na hatujui nani alipewa, hatujui. Wanasema lakini hatujui. Na hatuwezi hata kwenda kuwauliza sisi, maana hatujui kama ilipewa wani au nani, hatujui. Lakini wanasema walitoa sijui laki sijui ngapi. Hatujui ilipewa nani, wala hatujaiona sisi. Lakini wanasema wenyewe huko. Hata tunashindwa kama ndio wanalipa waweke mtoto mpaka waleo na hatujamma, na tunahitaji kumzika. Kwani mtu akifa si anasikwa? Ana malezi miezi mingi ndio asikwe. Anafanya kazi gani huko sisi? Na nyinyi hata shilingi moja haijafika hapa? Hata hela wacha shilingi, hata hela moja hakuna. Mimi sijaiona, na watu wangu hakuna aliyepewa hiyo hela.
Mzee, uko na miaka mingi sana. Huu mzigo ambao wamekuwekea wa kukaa na kijana wako unaubeba namna gani? Mimi naona uchungu sasa, nitafanya nini na sina uwezo. Sina uwezo. Sina pesa ya kuwapa ili wanipe mtoto wangu. Na siwe wanamweka ndani kwa sababu gani? Ungetaka kumpumzisha mtoto wako? Wakinipa mtoto wangu nikasike mimi. Wanipe misikadei, wanipe mimi. Wanipe mtoto wangu, mimi nitasika bana maneno. Sina suri na mtu. Huu mzigo ni mzito kwako? Ni mzito, maana sasa takana roho inauma mimi na kwa uzungu. Mawazo yanakuwa mingi sana kwa sababu kimuone mtoto hata ni macho na sijamuona. Wewe unafikiria ni nini kinaweza kuwa kikiendelea hadi wale? Ndio ni nini ndani ya roho yangu, natafuta nini, kitu gani nanipa awekwe. Anawekwa hapa nini? Kwani amekuwa ni kitu gani? Hiyo miaka yote, miezi yote yamekaa ndani yake. Huu mzigo umeathiri familia yako namna gani? Tuna usungu na huu mzigo sisi. Tupawe tu. Tupawe. Ndio tutajua kitu gani tutafanya baadaye. Maana tukipawa. Wanampishika, wanakaa naye. Kwa nini anawekwa? Anafanya biashara huyo mtoto na amepupa. Si angepana akasikwa, alafu kama kuna neno wakataka kusema wakasema. Mimi namtaka mtoto wangu, basi ndio ukweli yangu. Hakuna njia nyingine tabita, mimi ndai mtu yangu. Tuko family, you asked us to visit this family and we have come all the way to Maua. Now it is your turn to show support to Irene, Sniper's 2 kids and this family. And if you're there as a lawyer and would like to volunteer your services to work with this family, that help is much welcome. It's a story that all of you know, or most of you know, but this has been the update from Irene, the Sniper's wife, and his parents. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Let's support this family. Thank you for watching.